Asia. Sarah una dakika 40 dilira ikao baremi kao ni taarifa habari ya hatu taarifa habari kao ezemada zaipanga ndaruba yema gouverneur wa hezisiwa bandu ya hao wandi sochu sankasi na honesa emauza ya hao juma enamna ezihazikao wanikiwazo hao juma enamna zetamana ikao walonizo zito udungana nizo ikao ndu wakaufikiri ngarjuzi shigia harma etaarifa habari ya hatu Yusuf Muhammad bana wahi ipedese mzima miongoni mwa mazamana wazi jani kinyume neezi habe habarua na hoshelezi za mazamana wahi daula rais azale asmani mhu wahi lejeishi nane mhu wahi difai ya hati hatu ya thamenishiwa idara ya hazi yotude la uraisi narjolunga ma talazo zuharma itarifa habari ya hatu yezefami bandhi ya yezefami za huwana Wahamjua ikoni ikaondo wa churu hilo ya mzishenda ya Desambu mazwi zili na 18 wajo wajitamka uporte plenti usoni mwa hukuma inu harima ya mahakama ya ulaya. Madama harume mahakama ya Komori ngasina zaidi ya mwaha na miezi sita waporte plenti hata mpaka darasa inu ya mahakama yanu kajandelea. Ngarjushidia bandhu ya hezefami za huwa na ikawo duarola hitwa yitarakhi inu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amande namna ikao risabi kirizamba harma mbuo wa hee tarifa habari ya duinu. Yama guverneru wa hezi siwa zamali na mkazija na nzuani. Wandi suru jitamuka banzi ya hao. Juma enamna ikao zile ikao mbuo kawo zifikiri wazi yenshiyo. Rienshi izo ikao imakatia mwiso yanu. Kwa tura anti mzimaha mzima uonesa banzi za taabu. Kwa kumoro wenji. Wajuzi sao ebabanu umfanya ulio mbani mwezi unu eshanzo shizala banu hendi garjo dunga rishidie Muhammad Said Fazil wahede siwa la mwali hauka upandu ahe hajitamka yokana ye bila ya ahe de bila ya rais azali asumani na rishidie Muhammad Said Fazil wahede siwa la mwali na nungu sanyumene wawa wasa eno banu wasingira ruma transition rahazi luwazi meme le kompetansi ya entre l'union et les îles c'est pas bien défini ou alors on fanya ofanya bilan bilangu de jinerongwa wandu wadongotea bilangu de azali zo azali afanyao njema je les en groupe ne ka fanya pare ya fanya nzia mali yori fanya somsi ou alors parce que bon gerwadima azala votre wadima donc c'est notre bilan effectivement rahawas même le budget rahawano Isiswa rakwa sina bije. Donko, wasi ba gouverneur isiswa. Raka rinu ujua rungu nungu za bila. Bano ale raktuwa. Wopande wa Anisi Shamsudi. Mwele siwa na nzuani ikao. Hanikiwa zeza manazinu. Madama eshitan jabisao. Davi okana Anisi Shamsudi. Waimdu ya ka gouverneur. Wahele siwa na nzuani. Haruma ezezi zabira. Ya kayazwe ya wakati ila ya ukana hakana zefutuwa mzahele siwa lanzuani, haka ujo huruma bambu za idara zahele siwa lanzuani. Kinyume ya hezi inu, hajaha hundu ya ukana, bahata ya mafuraika au ya tini wawo hamwale garlahe, ngala wawo kwa finance nge ya mwaswidi, hau ya tola ze amri beti salamu. Opandewa Anisi Shamsudin, hanza ya ishele zize, enamna ya mivurano ya kaya, baina ya heze ziza vira, nezezi zazi siwa. Narishilie Anisi Shamsudin wakati kaundu ya kaheshileziza na ulibia ezi mhundrawa. Latu, rina waja umano tablu wa yezi, dewasi. Dewasi wahu, ristaha rikuzerabuzi, zatu nyora kabla za wanyawe.
bina hikawa si walbovu ristahari renge pia basuwa titi. Bawa ukawa sinata parti, rehafiliha wajau na isiasa ya karamu. Risidala zi tuambu za insi, ridala imihima ya uraisi wa idaula, ritia udiro ingawa ya isiasa ya heya emergence. Isiasa ya titi hama, bea tonga region yao yama matoni leo hahudisiwa. Manati ni mundo madhamana wa daula, wala kamsi shinda mazia, zitongombi zivira unzuwa. Ma madhamana wazitambu za hifadhi na zangina zilionzuwa. Na mwenre ma jeshwara vamoja na wananyanyu mana wandi ya madhamana ya zuwani. Watukufu karsaminiana karsami. Upande wa helesiwa Langazija ngarjua yoka na hamara ya handani. Helesiwa Langazija latawaliwa nimrumzade, latawaliwa nimrumshe ulona emakam ya helesiwa Langazija. Bila shaka ranzuwa katika o ya muhu wa hedawla gulumu harima helesiwa lanzuwani. Ula wana ni plasi ya nisi shamsudini. Harumwa le swala mwali, guverneur wa le swala mwali, hazitubitisha haungu ya okana, ezi hazifanyo wa mwali, ngazifanyi wao ni raisi, wae daula ya huye ndepila ya ahe, shahumu harumwa le swala langazija, hamade namna hika oo ya mhumu wae daula, hakaaztekeleza harumwa le swala nzua ni okana, eshitonge zao wa kumori, hauwa ngazija wajua ya okana, balako wana guverneur, lekae sireni ngaibirao. Zitubitishi hao sikuwa jana harumwa le daula mrojuhu, harumwa mafali ya mtakabadhisho zamana, ya mtakabadhisho zana, usoni mwema kungumanyo ya kindushe, haukana riono ya ukana ya renga, umrongo, hale zina, hau habadala ya himu wahi daula, le mdushe namba ruhanda wahi daula ya hatu bibi amba ya razali asumani. Na eha ileza haumbo ya ukana, umsaande ika umbo ya kawunikiwa mkwansi ya kindushe, ila hindi ya itzaha, na ewe ya itzaha ya jamshashi, shaharpitse na hairejeza. Yabo riyeli wa yokana. Yurumo elesi walangazija, tindaze fawata, lakin, ya renga ya plasi ya konene la zali, haruma elesi walangazija, bibi amba ya razali, asumani. Narbunge ema talazuz. Ema bankie warengwa, wafu. Ya wakarjo kwa mshinda kujuse shengito. Nomyezi mungu haa estire, shefu watu, hashindi haregeze mezuri ava. Rauwa, ya hatiaze bariyeza. Joshinda hau kakabati mbumlego hana mkumori. Walenge wazubwe wa baliba vyo waja. Shari shindiri wanani wa kaha wae haregeye hachiaze mezuri avari wanani zu. Garumbo mungu rikontinu, mrati lashi. Narbae niyo, ritinkane mihono. Bojire ufanyi haileka utoshu. Chaundu umanga dudugo jari mkando mihono. Haba hami barza husha. Vano, babu wa mwaka urumbo, wamba haba hii wazumundu na kehule nae. Hamale na mnaikao rika risabiki rizamba harumo mwando wahe tanri fahadari ya hatu imu ya ukana makungumanyo ya zijanibu za siyasa ya loki nyume na beti salamu kwa tsura anti ujitamuka na ujitanganya nana ufanya na mionano nana majadiliano ya hao na watangazaji ili ujihudu mwono ujonesa ena mnaikao wajitanyarishao ya ufanya fasi ulawana ne makali mamatiro ya lawao harumai ezi uwaswili eze janibu zilio kinyume nezi. Osi kwa jana, makungumanyo ya tanganyao ze parti za kisiasa ya lo kinyume na beti salam, wahonra na harumai marengo ya hawa ya kikawaida wapara watangazaji. Ekandu walio ulaya, hau walio masuani, wajitanganya ili uonesa watangazaji izoika ombu ya fikirio, nani izoika ombu ya isa wafanya madama waisa wala hawa ya ukana umsafara au tihule. Upande wa Yusuf Muhammad Bana, hata uwa ya vehe barua la makali maikao, hata uwa ya ranzishie, hau ya liveshe ya mhu wahe daula, ya mhu wahe dara ya hazi, ya ujumbe la uragisi ya dominishiwa, ya define nana wajau ya mhu wahe etamajor, kolonel Yusuf Jihad. Narudunge Yusuf Muhammad Bana, jumai barua ikao, ndo ya ibe. Yo barua nanzo, nianzishie Colonel Azal Asman
na directeur de cabinet wahahe belu na chef d'état major Sufiti Hadi no ndwalo ntini mwa wa shangiria ukanga ranzura dzihe tarehi dingo ngasitia Yusuf Jihad zembuduki wangaliza tukufu wahe Ortega live amana mneka o Ricardo Sabiki zamba harmo mando wahe tamfa habari yatu tamfa habari kao nimwambia nyokana ritsawa ezemada zitike haju haku lakini ribakishe harimwa ezikao ndozi jiri amana mneka o Ricardo mwambia ni Sabiki mwambia ni yokana ranzi rufu morala muhuja imazababi waho mji wa ikoni ikao ndonda mbwana wenda ubio hata mahakama yaho wana hao wanyanyao ikao ndo watuhiba yetarahishenda ya desambu mahazwizi lina kume na nane harma wa mji wa ikoni ikao sikumfu monti yu sikumfu mbili bandi ya wakote plenti harma ya mahakama ya moroni hata mpaka ndaba saimu ya mahakama ya moroni kajajusa wa mjarada uni wano masulaha awenge bandi ya hao, bandi ya heze fami, nana bandi, autangani ya bandi ya mazababi ikao, luenda mbio hata omjala daunu hao, ya mahakama yanu ya fanishie, wano masulaha, ya uweha ya mashtaka yanu, harima ya mahakama ya hulemendo, maksus, da harima omji wapari, bandi ya hao, wahisa watu ya zankabangonzi, haupatrana na neze fami za hao, haupatrana na mashababi waho mjwe kuni, walio harima za banazinu ili wabehe, ya mahakama harima ya baro ya pari. Wakati unu mkasi wadzima na mzima mengoni mwema zamana, haula mbe mzima mengoni mwa nyanya ikao luajuruhi lwa osiku uo na madam isha taisiaka Darosh Kasim, mzima mengoni ikao oi gena wanoma hewaili warendwa sidimamsi, unu waka wazalwa wana wanyungoha, waka usoma, waka udunga ya maisha ya hao, ama ranzi de mwezi shenda ya Desamba yeto maya ya hao itinziha. Narunge madam isha taisiaka Darosh Kasim ranzida iwe ikoni madam Darosh Kasim salamu alaikum alaikum salam na mbarza masivu njema maraba menji wa kubali samani wangwa isha tausufi isha tausufi madam Darosh Kasim mwarta hao sana madam isha tausufi makati ya mwiso ya anunga omengoni maeze famika o wajuru hilwa o wanahanyu wanaoma hanyu ranzide tarehi shenda ya Desambro tarehi kao omji wa ikoni unjilwa nele jeshi niranganya na utowa na ufisidisha wanawaho mji bandi ya mahakama ikao plenty ikao bifanya harma ya mahakama ya moroni risa ngasina zaidi ya mwaha na mezi hata mpakanda haba sainu ya mahakama ya moroni kajajusa omjara dauni utamani uwe mahakama ya nuharima ya majumba ya kimahakama ya ulemengu mahususu na ulupari efikra inu ni mahakama ya nu uono na mnaje io ne me camero da monocassi filante io e a berzino a quando mamma guardava con fuma quasi una cosa in duo a camera mio e c'era un uomo o io lo direi un uomo tenere queste lenti na nesperigia a tavata in cargione non lo fa su giù a gramba a uova un ponte io a tavata la cassina tutti si cercare sambia Kerja jiniwa ni leh cecium dan tahu bea, wanoma wan wanu bane no satu siwa, wajuat sena juga jangan juga tanya daya, wajin si mana kala wudia ni kala buam diam tahu kurang kurang muka, ujuk tanya dia, rasui ambil zero, lir cerita wanu risyeka wanoma sena rumendi wak wak ni leh cecium entah sena mesti tersinjem, wawan nyanyi tua ikoni, wajuk karasa. Wauno kafairi wajuaoneze mwazila warikara warikwe hadari eza jiru wapakabati nguwe mwashiri wa sugirisha wajasanya nungowe mzima wana mahangu ya mzima waka zepi shungu mahu ya mshati mdia kawa msugirisha kake enti basi mzima mizunongi fahazu waiwa wajamba kana nguwari saidia o riflerete nesi huo honde iwo kejo mzibu nge mwaneze mwazima mhalani zanduzi iwa kama wanu watu kauta waturu uwa tena kakunda suwahara leje shirinza wajamuna kwa tukwa kwa paniki haezea balibu upando hanyu mahakama banda mporte plenty wakati unu ya vokaika odo mwakama mrenga ngogonze ya ngeharma utrazi wa kisiasa ibaba ni mahakama ahula wano neza mishi hao ya mahakama amoroni kajaparu mparani haraka rambilo ukana mkini shiha ukana mjarada wae mahakama unu ike ujusi wangababa wanzi ya wangu mashababi wangu jwe kuni wakawahenda waishili wa ne mahakama juma omjaradaun ebaba ne plenty ya wakawaiko
waibe ha mahakama inui ketsangani haneza umjue koni au ni plainte mahsus ikao nyinyi famille ha wewe famille kao duano mahoula wa duaka wa porte individuel Ngejoka ushahidi e kama zima miongoni mwa wiki kaondo wa juu hilo hatoa etemanyaji au sioni mwa komo manyasi salamu alaykum na radio sina sina do request sina Ahmed Ben Yusuf Kobe Bryant ngao mengoni mwa wiki kaondo wa juu hilo harima etarishenda ya December mazui zidi na 18 harimo mjwe koni nele jeishi na kolonel Azali Asumani rituwa ya ukana kulawa wawanyu ukawanza wendi harima emakazi yao au harima izistela zao ufuma nele jeishi banzi ya wangwenji mwambawe ya ukana ni wanrika hondu maulua wa nele jeishi ulawana na banzi esitikali waka wamba ukana waka wamrege ni daraki wamrege ni juku mihanyu ranzi komori hata waswili ogonze kaundu mwaka umura unon. Eza barzinu ngozi subitisho yokana unone kaundu waka ufanya wonze esifikali ndu waka urenga au kutu subitisho. Wa salamu alaikum. Ni anti na mamba kanga minyo na waka nimi tija wala awa anga wanda waka wamba kana pati. Balutu hiyo da ila bayi wamba ngore mwaka kwa mpantine riyo pati. Shazinu za jiri inu watu mani ya watu wafanya nai. Kamini katila niko harma hazi. E haziyo ikarumweza la mture magarea kaya minja kwa ujwa kabala wa hivwa magarea. Ala mture ndi hawa mnezeshi lindi ala ya uzamu magari hula. Mweza la mture kiliwa na kaya za uwamba harima magari. Mungo juwa watoto wa niso hujaa wale pige. Ipeni yamu angu ya balia mnezeshi. Ni hazizo toro lindi. Tapendiri ahuyo kutu kare. Alafu wao wasaya. Uhana ndio kana ikasi ripushe wakatonja hata iko mbio mashine ni mbona kaufanya naam na hizi hizo wafanya kaleje wanisho kile kiroha kiasi mwanzo wangu tu kitawanzima kwa ushindi kuzungusa tuni mwana na mabeji kuondola kwa niko kumwa tesa sema nama antendea ninja ndio kaula hapo mmoja basi afu mwasa dai naam ninja kwa ujuna sasa leo alafu ndogo zilo za upashana hizi ninja kwa estrika naam Toga na mbaba alindezifami na hafu na mbaba hafu mazimu ulichono yo Tanzania. Ilala, sasa mdokana ngojorohe ya hawa. Naam. Kina kambu wa serikali ya tadumu ya hawa. Gazimkinisha uka na manyasi ya uka na ngabubanzi ya wana ikaundu waka waulawa na lejeishi waka armanitia Dar es Salaam waka wazididiwa watuka hangaluwa na serikali bahari zefami zao kwa jaka udunga ize amri za yezi. Kwa jaka udunga izwe kaonde sirikali wakahanza. Ize famiza hawa kwa jaka ushangiria yezi. Eba nga umengonuma ze famizo wanaikao waka wazidiliwa au sirikali kwa jaka uangalia dahi ya kana. Yoti dovari hawa. Nalo arweze kwayo kini jato kumara sirikali gerchenamba kana warekweza wakajarguli. Kisha emuangu mkwide wa hatu wongi watula sirikali. Wende hivo wafuriziwa. Mimi rangu njatimize tretma au kambi ni kandani baki ni bia wezi kandani baki manake njaka za timu nika ujene tisneofu kwa kukasha mefunje nekao diandishwa manala wame hata mwezi dinreje nishahedi wali naone mwanama mwupite uwehedi ya kaya kakagrafu amemta uwea ni hajabu rizwa ikatu katuangaliwa ni sirikali katusa iliwa na harika Tanzani na kijiundu rao ndipo sijaza huo kimati huo kwa graph sio falani naam upande wa hemaisha ya hanyu abasainu Yesu ya hamina mna iliyo eba amarjua kana mri ya ulawa ya remzinga maana kashababi yakana msomo wae yakana zevu zae yakaujenda habahati bi mwajama parsulonzi ani mwa remzinga eba ulawana nawe hemaisha yao abasainu ngo biaona namnaje
ebandia zinzijiri esirikali waje wamvurizani eba ngofikiri namna hindi ni abasaidu juma ezawunra nana ye daula Zinu baanzi ya wanu kwamba ukana mkinisha ukana imane mahakama yao wana waikuni wadwa wa 19 December ya tofanyishiha na baanzi ya mazamana waikuni hau baanzi ya mashababu waikuni hau baanzi ya makadri waikuni ya lodi ngoni numsa jaja umwe sirkali ili ukaza karo ya mahakama yanu ya tifanyishi uliho mwana waikuni uliho wa victim ezabari zinu kwa tubitisho au wana sirkali nduwazi ya mahakama yanu tifanyishi Garishio kana bandu ya hanzar surenza wakanga muna maesui haketi njema haku, hanzar surengi haku. Sha bandu ya makati, garishio kana elijeshi, ngalijao harima omji waikoni, ujao fani hazi kani nabali. Ea basa inuwewe, enamna eroha huiliyo, ekao vitana na jeshi. Madama ila, luziru ikongu uhunra harima, maisha yao, haurenga bali ya handani. Eroha yao yuka jiko vitana na jeshi, moroni hao bahanu, Ojuhamba ekahuwa ono haruma omjiwaho hali ya ukana raha kujajua ishatongeza wawula wa kabujafanya mahakama ojue ishatongeza wawula wa ekahuwa ono jeshi wokaji wakarendo wabe zekwele kwa tiki utatati wamba tiki utatati haku mimi ti ulu kuchare na shuina machana matama mjamba kamdo ka utamisha jeshi moroni hapa shide au helenji mjazama shamimi ali erajiloni yo ya kutaranji ya tokushi aukana Kuzaka urongo haba kana, izajirikoni, kama wanato za mbadabu, mdumi ikatumesu, harila kutu. Au kana mimi, imagine mimi mlo likoli, msushido kasi lafanya prototeta likoli. Naam. Mifunji wenro. Ya mbili merajiloni yo, amilaraji hata hana pahana. Mimi kamtumaniyo kanga mchuliba, manayende, rafta kama pafanyo alai, mduenda hashitaki. Mimi tishitaki. Dibale dosye sis, minna bale dosye mponon nan kaliyaman. Nan. Duna nan arich. Minna ibali yamin.
alakula kubala ataba saka mtendo go hama ata inyama ikamdo bala zararemeshe nyama mbeda sunzena na shifikira bala sirene pa gari naam ama mruji tamba yena mara fanyiwa hama ata kamati sifa ya uhamba Go aminyokana Maraba menji manyasi wa kubali wajibu ye maswala ya hatu ya Ortega Live. Jumai temwanyaji kaondwa ifanya ya wawa sainu zisa zambishi hayo kana izunkuni za mtuzi zipa mtuzi. Madama, nyezi mwa jainlia, nga umengonu mwa nrikao, nga hongone mkiswa ula, shamu nyezi mwa jainlia hapi handu hapa huwando, au kana ongazi jamba ukana kairizi kenyonfu, nuzike za hatu, nga shukuriwa mnyezi mungu wa kaondwa zambu. Nga rjure nga, mzima mengonu mwa mashababi, waho mjiwa ikoni, wajawu ikao, ndemu wahe litengezo, lahe mashababi kaondwa jinika yehuma nehuba, ya ulekeza umjiwa ikoni, nana uwania mipaka ya umjiwa ikoni, nana uwania yesheo usha umjiwa ikoni, juma wanuluwa para wa nouvelle generation, ikao watu ya kabambondi, ili ujidayarisha, ili wania umjiwa hao, nana wajao ili utaha, haina bahamikao, ezi haki za umjiwa ikoni mgizo. Harama makati ya mwisu yanu, hamande na mnaikao urizamba, mfumbili rakaniyo, vasi ya jana ya ntonane, ili jenshi la toifa, Niji ya haula mwa liparo haruma hazi, haruma omjiwa ikoni, ili huja lifani urahafu wa omjiwa ikoni, lahe zitwa zambaza omjiwa ikoni. Baonzi ya mashababi, kwa jaka waona hazitwa jema, ili spalalinu, madama mwa mbao ya okana, kijaka ulazimu, ikele jenshi, linji ya haruma omjiwa ikoni, kabli ya ujaju wa obahanu, ye mahkama ya wanyanya wa ikaondu waliyo. Harima, nongo ikaonga zizunguli yao. Ikao rezipari isa yao kana mkinishiha haonga avu namna ya mvwanya na mvotyo yao kana rejeshi la toifa la mandele osoni mada marisa angarikabidiyo mahashenda aurambe mahakume numeja ranzi lejenda hawani la emenia liwali haharmaze bahari za pomor ya mazamo ya hema victimu wa emenia angajunrao harma mchua ikoni haina mwaha tarehe ya mada inu Sherehinu wa Komori wote nganya harma omjiwe koni yemazamo iliombe la dua wafua hatuika ondo wabira harma etarehinu. Makatrila na yanu rambila yao kana mkirishia ikele jeshi linjida harma yemazamo yao lendela fanyu urahafu na ubea. Na wabanzi ya mazamana hau ya mashababi ya omjiwe koni watu wana hadito jema ele swalalini. Narjushilia raisi wahe nouvelle generation wana Darush Kasim yarni kemelezo juma ele swalalini. Darush Kasim, salamu alaikum. Nam, baraza masihu. Ngaruhishili yao harma muda wa dakika mbili, ureleze izwekongo fikirio, ramblaka na ranzi juzi hujabanu, elejeshi kaptura ntunje koni haufanya hazimba na mbali. Eba ulawana nawe, ni masababi ikao, duendao zembio na ulunga ya haki neshosha hamjua ikoni, ya swala lini ngulegula mnaje. Au cas où on voit beaucoup de monde, il y a du manier.
Marhaba Menji, mwanyasi darushkasi mumhu wae yenuvel generasio wahumji wa ikoni ikawo mlo na lechukumu na uvirlia ya mipaka nana isheo nana uhifadhi ya amani ya humji wa ikoni niletekezo. Garubeshila wa marhaba mwajubali mjibu ya maswala ya Ortegalaev asantu. Wangalazo watukufu wae Ortegalaev hamana mneka orika risabiki rizamba wakati rakuhandisa ya tarifa habari ya hatu ya ukana. Ezi janibu kinyumene ezi ikawo ngizo kinyume na Beti Salam kwa sura nti wanana ili ufanya barnamaji barnabari. Upande wa janibu zilio homaswani, Yusufi Muhammad Bana hakabe ya barua au hanzaya behe barua ya reshe ye mhu wahe daula Colonel Azala Sumani, nana Yusufi Jihadi wahe mhu wahe lejeishi, nane mhu wahe idara ya hazi yojube na uraisi, hanzawa weshe barua la weshe leziza enamna ikawo lua jitangarishao. Narbunge amara ya bibi Yusufi Muhammad Bana yibarua ikaonde ya kahibeshe ya mazamana wahidawula. Yibarua nanzo nianzishie Colonel Azal Asman na director de cabinet wahahe Belu na chef d'état major Sufi Jihadi nuanruwalo ntini mwawa wa shangiria ukangaranzuranzi he tarehi dingoy ngasitia Yusufu Jihad zembuduki zaho zikestilo zeda muzahatu zikewino ya arubia kumori kefei ranzi hetare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yema guverneru wa hele siwa la nzwani na mwali wandi so jusankasi na ujidivia jumaizu ikawo duazienshio homsa sanilo ikawo duasasanilo azila mbabuza zama na ikawo duakanizo harmaze zizabira unu wajawa hundu ya ukana
ele bidoli jazwa maji shaba bula maforo ye maji ngasao ho uzim watungwamba ngona maji na bala wanao maji duatia zetio watia homa la honi Yusuf Muhammad bana habe habarua usoni mwema zamana wa ngozao ye daula ili washahidizi za yaukana ngo tayari ye mizinga ya hao ike stilo ye damu ya hao ike wino nane ardhi ya Komori ike feri ama ngo tayari ya hanzi ya tarehi ya he Komori Yeze famii za huwana wa ikoni ikawandu wa rala hito wa itarehi nane, itarehi shenda ya Desambro mwazwizi lina kume na nane, wajitamuka ujoporte plenti harmae mahkama ya Pari, bandi ya nebze plenti wazipoze harmae mahkama ya Moroni, hata mpaka daba sainu ye lesfala linu, hawa ye mahkama ya Moroni ya tujusa ye lesfala linu. Rishia ye muhumu wae jenu vere generasyon, wahu mji wa ikoni, Juma enam na ikawandi ya jitamuka harmae lesfala, la omji wa hili jeishi harma omji wa ikoni. Haba nundi kazao kifri taarifa habari ya otegale, taarifa habari ikao, yika yandali wa harima mitambo de mwana ma Jawad, nana ushangirisi wa he mwana ma Ortega Abdul Hassan, harmaeze paso sauti la mipadrutin Ahmed Bana, hata mpakanda hago garma sawani mwa mana, ngarjuru litsena, yonani harma wakati wasaya, ahsantum eze jamaa pia salamu.